Kama hivi. Tulia. Oh, apiga dada. Utanipalizia mafuta. Ndio nini? Unanipiga midadi? Unanipiga midadi? Nakupandisha midadi. Natamani kama nicheze sebene. Utafuta hawa. Kisipite. Kwa unaambia sasa wewe unakimbiza upepo tu sasa hizi. Nasema kimbiza. Nakimbiza napishana upepo. Unapishana upepo? Oh, wewe unaenda mbele. Upepo unarudi nyuma. Upepo unarudi nyuma. Basi unapata kaburudani kamoja kamola lo. Raha. Raha mustara. Hatari sana. Mtoyo mkali. Sotoyo. Mkali. Sotoyo. Eh, unaitwaje mtoyo? Kisimpite motorcycle. Oh, wewe unaitwa kisimpite? Motorcycle. Oh, wewe kisimpite bwana. Kumbe nawe mwanangu una kampuni ya mijongo? Ndio wapi kampuni? Sema nina pikipiki moja ndio jina lake nimelitunga hilo. Kumbe umeitunga tu wewe? Eh. Nickname. Bwana. Bwana kwanza hongera sana ndugu yangu bwana. Ah, shukrani. Hongera sana. Mimi naona kama umejikomboa bwana. Usubuhi tu. Eh, bwana mimi nasikiaga bwana. Hawa bwana madereva boda boda hawa. Hawa madereva tu wa matoyo. Nasikiaga bwana hapa bwana hapa. Eh. Yale mambo yetu bwana akitembea na tikisa hivi. Yaani huko hata usizungumzie huko. Eh. Kama kuna simu usizungumzie huko. Ah. Yaani ukiwa dereva boda boda kupata visungula visungula. Eh. Ah. Visungula maridadi. Wanaita visungula nini vile? Visungula tope. Visungula tope. Au visungula maridadi. Au kingine bwana. Nasikia bwana. Hata wakeza watu bwana huko wanapatikana bwana. Wakizatu sio mali pake. Wakizatu. Hapa ndo mali pake. Kwa hiyo humu ni oya oya. Oya oya. Na hapo wakizatu sio vile jina mke ni nchu nchu. Wamewana nyoto watoto kwa watoto ndo eti mke na mume. Mishangazi. Wewe unapenda mifantomu bwana. Mishangazi. Wewe unapenda midude? Mitingali. Eh, ile dude bwana. Tingatinya. Sasa kwa kimwili chako hilo. Ukilikumbatia. Nikifumaniwa nificha kwenye mapaja. Linakuwa limekufunika. Lionekani bwana. Kwanza kwa sababu sio yeye bwana yule yuko peke yake pale. Kwanza mishangazo uzuri wake. Yeah. Anakupa ratiba za mmewe. Wacha wewe. Na mme wangu anarudi sangapi sangapi? Lakini hivi ndio vile. Havina akili hivi. Leo tunafumaniwa. Eh, mbulula vile. Yaani ile kaulia geto na maziwa. Yeah. Kwa mishangazo. Lakini napenda lakini naogopa. Ee, ya muhimu. Yeah. Wasiwasi ndio akili. Tunakusumu bwana. Maana wangi kufumania. Yeah. Sikiza ngupigi. Eh, wanasema napenda lakini naogopa. Mke wa mtu sumu kweli. Akikumania sikiza. Hawakupigi. Afanyaje? Chawirula. Ah! Chawirula. Kompasa lifungi. Mama we. Chawirula. Bila ulumani. Pote la pote bwana. Chawirula. Eh, sasa sikiza bwana ndugu yangu. Bwana mimi nataka unifundishe bwana lirude bwana. Ah, mtoyo kisipite mtoyo. Sasa wewe umri wako wewe tafuta vigarigari ili nitakuulita kufanya wewe mwaisera pale. Bwana, mimi nataka mtoyo bwana kwa sababu toyo bwana anapata mambo mazuri. Mimi nataka kiendembo hizo bwana. Mimi nataka hivyo bwana nitafsiri visungula tope hivyo. Basi nikiwa free. Ah, ah bwana. Free wheel. Nisikize bwana. Kwani shida nini ndugu yangu? Bwana hapa kuna wese wese la kazi. Kwani shida mwese? Sasa. Mimi nakuchapa na mtano mwanangu hapa huo. Hii. Yeah. Mimi nakuchapa kwa zili azima langu. Mimi nakosaje vitu hapa vizuri? Hapa lita mbili hapa. Ah, tunatosha bwana hizo. Uko serious kujifunza? Mimi niko serious ndugu yangu. Mimi nakosaje vitu vizuri bwana. Wataku, yani wataku nzidikete mimi. Eh, wataku nzidikete mimi. Sio ngendembo wewe ndugu. Yani ukamata ngendembo mimi niko ngendembo. Acha babu wako bwana. Stendi yako mbovu sasa. Unisha jombo bwana. Yani kisa umesikia ngendembo wataku kujifunze. Kavu. Nikalia jombo. Kalia jombo. Kalia jombo. Ana la kaza sasa. Shika hapa. Wapi? Hapa shika. Ah, hapa. Ni. Haya. Hii jo shika bana. Mshashika hii.
Washa hapa. Washa. Hapa bonyeza. Wapi hapa? Hii. Na pesi huko huko. Bonyeza. Hapa hiki bonyeza. Ah, na mimi mshamba. Eh, bonyeza. Taweza kweli? Hiyo. Hiyo. Sasa hapo subiri. Subiri. Pia nina leseni ya meli. Eh, mimi ni rubani wa meli, mimi naendesha meli. Eh, ushasikia? Rubani, ushakumona rubani wa meli wewe? Rubani wa meli unamjua wewe? Alafu kingine, mimi ni conductor, conductor wa treni. Treni mimi naendesha treni ile pale. Sikiliza wii. Eh. Usi talk too much. Na talk too much. Talk broken. Eh. Nisikilize. Eh. Wewe ndege na meli na matairi mawili? Nani? Ndege na meli? Ah ah, ndege na uko angani bwana. Wewe angalia hivi. Unifundishe. Ah, sasa ngoja huku. Ngoja kwanza. Unanifundishaje? Mbona unakalia kwa nyuma? Don't. Hiyo ujue. Ile nijue. Sasa. Akapo hapo nifundishe. Na nielekeze niendeshe mimi. Shika hapa. Wewe mshazu nini wewe? Wewe unanikaliaje kwa nyuma wewe? Wewe mtoto hauna adabu wewe. Hauna adabu wewe mtoto wewe. Acha ujinga bwana. Unaleta tabia za kimende. Hem, chukua pikipiki wako bwana. Acha kunizingua. Sikiliza hivi. Sikiliza hiyo. Mimi niko mzigoni. Au sio? Kwa hiyo. Wewe umepotezea mdango. Umepoteza mdako. Una nia? Sawa, nigie bukutano langu basi. Bukutano? Eh. Mdango nimekaa hapa ningekuwa niko radi sichukue 30 ujue. Kwa bukutano langu limeliwa. Acha mambo ya kijinga bwana. Acha mambo ya kijinga bwana. Njoo nifundishe bwana. Wewe nakujua vizuri. Njoo nifundishe wewe utaki. Wewe. Eh? Wewe. Nani akai? Njoo nifundishe bwana. Nifundishe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe kumbe mtoto mjinga huyu? Basi togea. Wewe mtoto mjinga kweli wewe. Wewe kisimpite wewe. Kwenda wii. Bukutano langu? Nenda zako. Bukutano langu? Kisimpite. Wewe kisimpite. Wewe.